Mutai anatuarifu zaidi. Mwendo wa saa 5, wezi watatu wakitumia bodaboda walianza kutekeleza wizi katika maeneo tofauti ya Rabai, Mazeras na Mariakani. Tulikuwa na masista zangu mmoja ndani na mfanyikazi mmoja pale ndani. Sasa walipotulalisha sote ndani, wakaja wakachukua zile pesa zote zenye zilikuwa kwa kesi na wakaenda nao hivyo. Nimeshtukizia kumeingia watu na bunduki, wakatuvamia, wakachukua pesa iliyokuwa hapo ndani. Na muda mfupi baadaye maafisa wa polisi walipopata habari kuwahusu, walifika eneo la tukio na makabiliano makali yakaanza. Polisi wanasema Simon Kinywa, ambaye anaaminika ni kiongozi wao, ndio mshukiwa mkuu wa mauaji ya afisa wa polisi. There are two in number. And we suspect they must either have been stolen from our armories or they might have been acquired from our neighboring countries. Polisi eneo la Kisauni wanachunguza kisa kingine cha mauaji baada ya mili ya watu wawili kupatikana na majeraha ya risasi. Waliuliwa somewhere else ndio wakuja wakatukua pale. Manake that thicket haiko mbali na wananchi. Na kama ingekuwa ni risasi, wangekuwa wananchi wangesikia risasi. Kevin Mutai, NTV Mombasa.